Andrew Kibe, yes, umezaidia wanaume wengi sana. Wanaume ni masimu zapa nje vibaya sana. Naona Harmonize juu anunua gari sijui juu kubembeleza sijui kajala. Kwenda! Wanaume chini kwa simps, be you, bwana. Hey, wacha kuwa hizi tu simps naona. Ah. Okay, we want to thank you for your time. Hey, kwanza hata kuna ingine juzi nimeona hapa sijui Kabi wa Jesus sijui amenunulia gari sijui. Bwana! Does that mean wewe haununuliangi Sandra gifts? I buy her a lot of gifts. But do you see them on social media? She buys me a lot of gifts. Do you see them on social media? We show you what we want you to know. What we don't want you to know. Yeah. Alafu, akishaonesha watu Land Cruiser ati amenunulia msichana, kidogo kidogo, ati sijui anaenda kwa social media, anaambia watu wamchangia harusi, sijui ya... Bwana, tuwezi kakununulia bibi, bwana. We can't... Cost of living is bad. Hatuwezi kakununulia bibi. Eh, kama... Wacha watu wachange for important things. Death. Wacha tuchange mtu is sick. By the way, I appreciate Kenyans who came through for me so much. Lakini harusi. Ah, bwana. Ah, hakuna. Hakuna. Asante, thank you so much for your time. Right. Yeah.